Aya guys, leo nitakuwa najibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wanauliza kwamba je, tunawezaje kuwa na Steam version zaidi ya moja? Unaweza kuwa nazo kwa kutumia ile username na password ulizozitumia katika kununua. Kwa cha kufanya ni nini? Utakuwa na Steam yako hapo, mfano utaifungua. Ukifungua hiyo, inategemea ulikuwa na version gani, ila kwa tulio wengi naamini tunatumia 1.43, ambayo ukifungua hapa utakuja hapo juu kwenye sehemu ya library, utaona hapa version yako inayosoma ni 1.43, na ukija hapa inakuwa kijani kwa ajili ya kuplay. Sasa ili uweze kuwa na version zaidi ya moja, unaiacha hii kama ilivyo, ambayo utakuwa unafungua kama kawaida. Hapo utakuja utafanya uta right click hii, utachagua open file location. Baada ya kuopen file location, imeleta hapa, inaonyesha Steam. Narudi nyuma kidogo, hapa kuna Steam, so nitakuja nitatengeneza folder lingine hapa, nitaandika labda Steam. Oh, sorry, nilifungua. So nitaandika hapo Steam 1.50. So nitakuja hapo Steam 1.50. Nitakachokifanya, nitakuja nitakopi haya mafaili yote haya, nitakuja nitayakopi. Kwa hiyo naweza nikaselekti yote hivi, nitayakopi. So kwa sababu ni mengi sana, mimi nakopi tu machache tu haya kwa ajili ya demonstration, kwa ajili ya kuonesha tu. So nitakuja hapo, nita right clicking, nitakopi. So nimekopi, utakopi yote, utakuja hapo, utafungua 1.50, utapesti. Ukisha pesti kama hivi, hii turudi kwenye hapa, kwenye hii Steam hapa. So hii ili zisikuchanganye, unaweza uka right click ukachagua rename hapa, ukarename hapa, ukaandika labda 1.43, utafungua hivyo. Alafu utarudi huku kwenye faili yako 1.50, uta right click, utachagua hapa send to desktop kama hivi. Utakuja itajiweka shortcut nyingine hapo, so utasema 1.50. Sasa kabla hujaanza ku update, kwa sababu hii ukifungua na hii zote zitakuwa sawa, zote zitasoma 1.43. Kwa ukifungua yoyote hapo itasoma 1.43. Kwa hiyo, kwa sababu mwanzoni ulikuwa umefungua hii ya 1.43, itatakiwa kwanza uifunge. Kwa hiyo utakuja utaifungua hapo, utaenda hapa pameandikwa Steam, alafu utachagua exit. Kwa hiyo exit manake unaifunga hii Steam. Ukishaifunga Steam, utakuja utafungua hii Steam ya 1.50, itafunguka upya. Ikifunguka upya, itarudi kama hivi. Utakuja hapa, uta right click, utachagua properties, halafu utakuja kwenye betas. Kwenye betas utakuja hapa palipoandikwa 1.43, utachagua 1.50 for incompatible modes kama hivi, temporary 1.50 for incompatible modes. Ukishachagua hapo, hii itaanza ku update, itakuwa kijana tena, ita update. Ikiupdate hapo, utakuwa na 1.50. Cha kuzingatia ni kwamba ukiwa unataka kucheza version yoyote ile, mfano ulikuwa umefungua hii, ukifungua hii unasoma 1.43, utakuja kwenye Steam, uta exit. Ukisha exit, unafungua hii 1.50. Ukitaka 1.43 hii umefungua 1.50, basi utakuja hapo kama kawaida, utachagua exit, itajifunga hapo, utafungua 1.43. Kwa ni hivyo, unakuwa na interchange kwa style kama hiyo. Kwa hiyo 1.50 unaifunga, unafungua tena hiyo. Kama utaona inakuchanganya, basi unaweza ukarestart mashine yako, afu kaanza ukafungua, ukawa unataka 1.43 unafungua 43, uitaki 43 unarestart kompyuta yako, unafungua 1.50. Ni hivyo tu. Kama kuna mahali utakuwa hujaelewa, unaweza ukanifuata inbox nikakuelekeza vizuri zaidi, au unaweza ukashusha comment hapo, nitakusaidia pia.